tunabonga juu ya makarao, IG ameresign, eh? So unajua tuki organize ku have this interview na wewe, IG yako ameresign. Now that he's resigned, I was like, ah, maybe since we ni karao, unaweza tuambia kunaendaje. How is retirement, both of you? Hey, wasi wengi kwanza wameretire kwa department zote, kuna Kenya Police, kuna National Police, Kenya Prisons. So I think all my bosses wote wameresign. Oh, okay. Hey! Okay, nani ameresign? Tuanze tena? Kuna National Police. AP, kuna mkubwa AP. Alafu kuna pia Kenya Prison Service pia watu wameresign. Wa Kenya Prisons ana resign kwa nini? He did nothing wrong. Ama he has nothing to do with the protest. I don't know. Oh, okay. Yeah. But sasa Tuesday, ilikuwa when were you arrested? Monday? Oh? It was on Tuesday. Tuesday. Yeah. So uki arrest you unapelekwa wapi kwanza? Nilipelekwa Parliament Police Station. So after Parliament Police Station, I was taken to committee. After committee medium prison, nilitoka Central Parliament Police Station, nikaenda Ruaraka Police Station. Kutoka Ruaraka, tukaenda committee medium prison. Kutoka committee medium prison, I was taken back to Central Police Station. Okay. Nikaldozuko, ndani. Nikatoka the following day. Akukupeleka, akukucharge? Walini charge. Umecharge na nini? Walikuwa na... Bado, imagine waku state wana charge na nini. But they released you? Released na cash bail. Cash bail, ya mangapi? Yeah, 10 G's. 10 G's. Okay, yeah, okay. Sure. Alafu nikaona umekuwa interdicted. What does interdiction mean? Interdiction mean, kama wani karau, if you have a pending case in court ama disciplinary, unako interdicted. Without pay ama with pay? With half pay. Yeah, but utakuwa na allowance. Yeah. Oh, okay. So, kwa nini ulienda kuprotest, if I was to ask? Because tulikuwa na wewe, ile Tuesday, yeah. 2020, tulikuwa na wewe katikati ya tao. Tulikuwa na wewe. But you looked shaken. Yeah, nilikuwa ni metense kiasi, ejwe, man, nilitafutwa kejani. Katikati ya usiku, saa sita hivi ya masatano. Yeah, but sikukuwa. Alafu kila mtu mwenye nilikuwa nampigia simu wanamsaka anamwambia pse yako wapi. Sasa una ilikuwa usiku man. Alafu wase tuambieni anaitwa nani? Tuambieni what is it called? Mike yake iko aje? Mr. Ian, je yake itabidi push mike yako far kidogo because yeye yuko low sana. Okay. So inabidi sasa sindo tujicontrol. Because naogopa pia kuongeza feedback ya mics. That's why tuko nini. But okay, tuko tunabonga juu. So interdiction uko half pay. Half pay, yeah, basic salary tu. Yeah. So tuki go back to it Tuesday. Tuesday tulikuwa na protest. What happened? Ulirudi home after your protest ama? Yeah, nilirudi home. So hiyo time nilikwambia nataka kuja. Hiyo ni June 25th ile siku tulingia nini? So sasa ako low kiasi. Ian, I think we might have to do the whatever thing. To switch the mics. Let him mic up. Uende na ile mic ndio tuweze ku boost mic yake. Poleni jo, tunenda nini? Vile tunasema, kuna sawa nasema he's low. Then in the process wacha nisomema nini, kuna msa nasema Kinoti was not charged, remember that, and Mutiembei was not charged, yes. Mutiembei ndia likuwa police commissioner. Mutiembei. Ndia likuwa commissioner time ya... Inspector General time ya nani? Unye, sindio? Hizo ni vitu naambia wasi, hii ni progress. Hata kama kikata, mimi naambia ni progress juu mimi nimekuwa from the land of Kisumu. We know what police brutality is. And when we see progress, we see progress. So just switch mics even ndio hii kibidi to boost levels za boost bila noise kukua mob sana. Kuna science fulani tuli notice. Hizi mics big is kiwa next to each other. Zinaleta makelele mingi. Sawa. So bonga yeah. Ati iko sawa kwa mchana so I think size iko better so kwa sama Tuesday usha enda home nilikuwa nakwambia nilikuwa nataka kujipeleka Central Police Station B kwa sababu nilikuwa natafutwa so I called my lawyer anaitwa Njeru hapo Instagram anaitwa Njeru wa Muthoni ni lawyer great sana so akani advise nisiende na ama nisiende home niende tu low key kiasi until after anticipatory bail ndio in case nishikwe waniulizie alafu nitoke yeah okay and but I still have to ask you why
protests, because I feel like the police, mi nimekuwa nikisema hapa, the police have always been the biggest impediment to Kenya's democracy because they are misused by the executive. Yes. So as part of the police, why decide to protest? You end up like we enjoy whatever you enjoy, ndio mtu harasu kuinja. Bro, mimi ni mse kwanza kuna time hata after tu ni sharp hizo nini zangu za placards zimeenda online. So nilirudishwa job, nilikuwa sports, so nikarudishwa job ya kuvaa uniform. Yeah. So kuna mse alikuwa na harass mfungwa. Mi nikamwambia bro, uwezi ambia mfungwa wako amefanya anything. Alikuwa mwambia sijui lala chini amchape. I was just waiting for him to kumguza. Nikamwambia bro, hiyo stuff ni hauwezi. Mi ni mse mwenye siwezi ona kitu mbaya inafanyika alafu ni nyamaza. Una get? But see, mtu anaenda paki lose so much because now if you are interdicted, what's the probability of going back to work and being a fully paid cop? What's the probability? Probability. And kitu yenye nachajiwa nayo according to the law in Kenya, me I'm not under the national police. I'm under the Kenya Prison Service. Oh, okay. Yeah, so hakuna law inasema if it to law yangu ndiyo anaweza talk more about it, but I was charged to anaitaisha tu. Okay, basa swali ni hiki tu ime happen leo, is it historical? Because kwangu it's historical. Na naambia say kwangu it's historical because natoka Kisumu na mimi najua Joma Karau jua jacheka na sisi. The amount of O's zile ziko kwa graves because of police bullets are too many. Yes? So to me when the police commissioner resigned, I was there like, shit, this is progress. But wewe, kwako, do you feel like there's anything? Of course, I think he needs to be prosecuted. Every cop who's killed someone needs to be prosecuted. We need to see at least 40 cops, because at least 40 people have died, and I'm sure most people have been killed now one cop. So everyone needs to go down, yes? But wewe, is there any... Was ime kusurprise? But me nilikuwa najua, I think nilikuwa, there was a day Ruto alisema like the IG is incompetent. Akasema is the most incompetent IG in the... Zivi ilikuwa mutia mbai, sindiwa? Akisema the most incompetent, haikuwa kome. Haikuwa kome? Yeah, ilikuwa time ya nani, akitaka nani aishie, akitaka umse mingina aishie. Who is it? Akitaka umse wa Ruto, wa Uhuru aishie, aliongea juu hiyo story, yeah? Ndiyo, walikuwa nasema, walikuwa natumia... ni army. Jundisikia video kama hiyo akisema ati the reason why we are using the army is because I think so. And okay. Yeah, designer check your story because mimi niko najua army ilikuwa kutu intimidate because last time like the army intimidation didn't work out, that's why now they decided to release guns na wakaleta wale makarao walikuwa wamejifunika sura na chiki walikuwa natembea in the middle of a town kama wamejifunika sura. So mimi kwa na feel hivyo but acheki Ian umecheki nini kuzo msani tusijui mti ambaye whatever ilikuwa alishia hata kuna nini nimeona hapa kwa group fulani kwa Nisa ameenda kuzata mse wa Nairobi anafaa kuisha anaitwa Bungei Bungei was just transferred he was transferred to now he needs to fuck off from the transfer and just go away. Because Mutiambai served up to August 2022. Yeah. August 2022. Yeah. So he left before Nani Aingie? Yeah. Because up and on, like, department, Inspector General of Police, April 2019 to 2022, August. Because we think Nani, I don't know if Kwame Aingie. Ya na chana simu kila kitu. Zizi, sindo tumembia ya na angalie. No, na angalie. A Google. Yes, sindo tumembia a Google. So, sindo tumembia hivo. Alafu tuta open up lines, mneza uliza na nima, maswali, mnataka kumuuliza. But mimi nime feel kuna progress, kuna wasi wamenitukana kabisa, especially kikamu to Twitter. Because, according to me, I've seen so much police violence in this country. That's why mse kama Tiangi, hakuna kitu nizaniambia juu yake. He was a very good, kuna vitu alisaidia, kuna taimu msifu, like he come to vitu za kupata kina passport and what, he did a good job. But he's someone you should never bring anywhere close to a place where he can control violence because he's going to use it efficiently. Baby Pendo, alidedi juu, omse alikuwa hapo,
na hii ndio Uhuru aliyemwanzilisha sisi. Omse alikuwa na that's why makarao umeona tikio ameenda chini ya maji kuzunikosha makarao kwa nampenda alikuwa na madharau omse yeye alikuwa na madharau wengine ilikuwa like kungata ile time Ruto akisema ati kuna watu wamepata kiburi cuz hiyo story ya kiburi waga interesting sana where you are so close to power that you start thinking that that you are powerful. So this is the guy who succeeded him cuz aliingia September 2022 that's when he was nominated so Kome. We stayed for some time without a police commissioner. After Sinanini August 2022, this guy linked here 2022 September. I think kulikuwa na acting hapo akasafu. So so history ya nini? Kware unaonaje? Hizi mabodi zimetoka Kware because everyone is attaching everything to protests and this is something, this is one of those things like kitu unibambaga na iko nini, we rarely use our emotions. Unangele time nililitokea Githurai, ilitokea unakanikiambia wase 200 bodies are too hard to hide. Too much, yes. Wafuna kunga Ruto akidea Otero, alimwambia go bring like 200 families to state house. The same way nasema hizi deaths za Kware I won't say it's a protest. Are they police killings? Yes. Yes. Are they protests? But now we have to ask ourselves, if they are police killings, did Ruto ask these people to go kill random Kenyans? No, he didn't. So we have to go step by step. Like, yes, it's happened under his presidency. He's made the commissioner nini. Now he has to take it to the next level. Unaambia Kanja ni aje anza kuinvestigate mse iko mbele yako. Sasa shida ni kama if you have skeletons in your closet, are you going to go after this guy? See, now that's where the problem comes in. Like, every cop has... Because Makarawa got rich, son. I'm a commissioner. Of course, like... I don't know, kama, like... Musea Kishiko, of course, bribes go up. Yeah, bribes, then. Bribes go up. Yeah. Namuka, he do deny to a former guy. Time ya cocaine sack. Aliko na ito na. Some Meru guy. Aliko police boss, so... Yeah, nakumbuka sasa like alikuwa hata involved na evidence tampering na hizo zenye zimeshikwa. Of course Hongo mob. Yeah, Hustle make do. Hongo mob, yeah. Yeah, Hustle make do mob. Hustle make do mob sana. So so your story tuta check niaje. So tunataka ku open your lines but Mr. Nani, so uko sawa? Buda ama unaogopa? Una expect bado ku abduct you ama saizi uko sawa? Vile sasa niko sawa, alafu siogopi shit hiyo sasa. Especially vile hizi changes zimehappen, no? Hapana, juu chenye nimepitia man. So mpaka nikasema kama nikasijaika. Uli tandikwa, kwa niliona pale, vile walikuhandle, walikuwa najua, vile walikupata privately, lazima walikuaktia kidogo. Zimaje na kuna msali nibiti. Tulikuwa na mwaf na, of course, tulikuwa tuna shoot kitu alafu. Ndio tukaona ukiarrest hiyo. So we had to like go live to one what's happening. Mlikuwa uko hizo side hapo. Tulikuwa hapa. Zii tulikuwa tu hapa. Tulikuwa na shoot episode plani hapa then tukaona like nani Cop Shakur amekuwa arrested. Na hiyo time ulikuwa umeenda peke yako. Nilienda peke yangu, nilikuwa nimeenda hizo stories za wasenyo kufa. Nilikuwa na nini ile accountability. Alafu ni feel like Jumini Karau. Like neza juu ingekuwa tu a normal person, ingekuwa tu kitu normal. But Jumini Karau, ingeenda hivyo, viral hivyo. Yeah. I think ime make pia impact kiplani, na get. Because nini, Biggie ame ni correct, ananiambia na confuse story ya Karau pia na DCI Kinoti. Because remember DCI, the DCI pia ime kuwa involved in a lot of political disappearances, yes? Yeah. The DCI knows who killed Msando. Aje hivyo? Yeah. They know. The NIS know who killed Msando. So easy vitu zote. Now easy vitu zote, the buck stops with the president. You can't tell me like, you know what? The deputy used to be Ruto. Yes, the deputy was Ruto. The same way the deputy right now is Gachagua. Yeah. Gachagua yuko, mimi kama mtu wa mlima. Wamenisahau. Acheki like. Yeah, yeah. Because Gachagua, like, it has to stop with him because he has the powers. Because nakumbuka when Nani is making all these declarations, when he was bringing down the withdrawing the finance bill, alikuwa anasema under the whatever Nini's a constitution, and as he quote, yes, when he was firing the cabinet, alikuwa anasema blah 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 constitution, and then again Koome, so it's him
Oh, okay. It's him. So, uwezi fanya ati. Regardi hata achafaya anybody. Yeah. Na so, ana any responsibility. Kuna msana kuuliza kama your fellow prison wardens wakikuona out there protesting our jam na we, hauoni kasela out fulani. Kuna nikikuonyesha DM yangu wasewa mijana niambia bro, thanks for doing this for us. Mm. Yeah. Eju wase, ata ma ile nikienda ile parliament police station. Mm. Wasewa likuwa tu wengi wanasema like, mm, thank you. Not wase hata was ilikuwa wasinaonekana tu. Mm. No wonder I'm telling you vile alinishika hivyo. Yeah, kuna mtu alikupiga. Kuna mtu alikupiga. Mm. Yeah. Oh, okay, that's good. That's good. Niko naona mu approach na kia fulani like walikuwa confused. Yeah. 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 Alafu nikaambiwa ati kuna sasa si makarau wa department yangu alienda hiyo police station. Mm-hmm. Like kujua vile niko. Nikaambiwa walikuwa wanasema ati huyu jamaa tungempoteza lakini Gen Z wangenyamaza. Yeah. Okay. Kuna Henry Were ananiambia mwafacha hizo in the middle of an active revolution. You can't sow seeds of doubt among revolutionaries. Gava inaua watu and it's up to them to prove otherwise. Don't be the apologist, right or wrong. I'm not the apologist. I'm just saying that whatever this government has done is more than Uhuru did. Uhuru oversaw a lot of deaths. Yes. Mm. Za Uhuru was so bad that Matiang'i had to threaten that if you post any images of dead Kenyans, you're going to be prosecuted. And I'll be super honest, when Matiang'i said that shit, I stopped posting because I love this country, but I love my kid more than the country. Yes? Yeah. Watoto kwa like, oh, how can you love you? Because mtoto yangu anaweza pata another place to live in. Unajua ile like, yes, this is home, but, you know, like someone can live in another country. Understand, but they need to be alive to live in that country. Yeah, so that's one of those things. So Henry Were, alafu hii na revolution pia yani na feel kama saizi kila mtu anachukua kama revolutionary. Like it's reached a level where I remember like when I'm online muona gasona dismiss all these other guys. When kimsema dismiss akina Matiba, Raila, Rubia, Kitobu Manyara, whatever. So this is we are not braver than them. Fuck. Them they were doing ile yao ilikuwa uncharted territories and when you went to disappear when you disappeared no one knew you had disappeared. Acheki. So to see nini hiki tu Ruto amedu leo to me it's commendable and nisha set list hapo so no link link at yeah, least yeah. Nisha set link hapo acha ni set tena mza join mza baki muuliza kuna msauliza nani uni Shakur ni Karau hii Shakur yako stay understand so were you trained as a cop or you were trained as a prison warden? What were you trained as? Prison warden na Karau ni the same thing. Mm. Prison warden na police ni the same thing. What we are trained is the same thing and his job. No, ni kiganjo. Yeah? So ni naitwanga paramilitary. Mm. So sisi wote ni paramilitary. Job yenye Karau anaweza fanya, pia anaweza fanya na tunafanyanga hivyo. Oh, okay. But tu ni department ndio different. Mm. So ni Shakur nene alafu kuna msana niambia Mtisia Musili mwaf acha unnecessary talk in a derail the calls for accountability. So Mtisia, that's why nimekupatia the link, call us and tell us which accountability you're talking about, because me at least nimepatia na my two cents. Now my two cents was Uhuru killed a lot of people and nothing happened. Kibaki killed, nothing happened. This guy, at least something has happened. You might not like it, you might not like him on a personal level, but he's done something. He's done, and mi nasema kama to them to Ian, wewe unajua tu nime post images man, like I've been fighting these people, like so that's why I've seen progress. But if this is the first time, if Rex is the first unarmed protester that you saw killed, of course this is nothing to you. But if you are there to kill your baby Pendo, and if you are there before, then this is progress. And personally, I appreciate progress. Why? Because to me, I'm on record saying protesters have always been peaceful in Kenya. It's the police who have been violent, and the police are only violent because of the government. Ruto came out and said he made the police independent. Nikakuja kwa hii kiti nikasema no, the police are not independent. And if they're independent, then the IG needs to resign. Then the IG resigned. So what the fuck? Am I supposed to switch goalposts again and keep switching till
I get the result that I want. No, me, I stick to what I've said. So wacha tuone. Mtisia sasa. Niaje. Wewe ndio umetuambia katikati ya revolution mimi ndio na derail ama si wewe? Mimi nimesema una fiti sana, acha nipozi pande. Yeah. Mimi nimekuambia story ya accountability. Yes. Oh, okay, okay, yes. Itisha headphone uko. Sawa, endelea. Okay, unanipata vizuri sahi? Yes, yes. Nimesema unnecessary talk. Like na feel ukianza kupatia Ruto props, hiyo ni unnecessary talk. Haisaidi na ina derail pande nyingine. Like currently sahi kuna bodies zinakuwa discovered kwa hiyo kwa re. Hatuwezi sema for sure mza Githurai, but 1+1 haijai kuwa 5. Yes, and ndakuuliza kama kama ni za Githurai, for example, wali cheki vile Ruto alidea nani? Ruto alidea Osama Otero akamwambia enda ukuje na na 200 families from Githurai kuje state house. For sure hizo bodies aziwezi kwa zilikuwa tu, so for sure hiyo ilikuwa. Umecheki saa hizi, hizi bodies zimepatikana mostly ni madem. Yes? So kama mostly ni madem, this looks, we need to be looking at also sexual assault. There's a probability in the sexual, is a kind of sexual assault ya karao fulani, yojo I can get away with it. And most probably utapata like from a country like US to me finding like most women who are killed are sex workers. Why? Because sex workers unapataga mostly, they've been disowned by their families, there's no one looking for them. So, kuna hizi coincidences zote, but still the fact that the IG of police ame resign, it's progress. Me, that's all nasema. Nasema ni progress. Mo kitu unasahau ni una deal na psycho hapa. Wewe unajua Ruto ni nani surely. Every move ana making na koga calculated. Hakuna move ana making. Okay. So wacha nikuulize. What makes Ruto a psycho and Uhuru not a psycho? I'm not saying that's why I'm off. That's why I called it unnecessary talk. Sikusema ati unasema uongo. Nilisema ni unnecessary juu ukibring up that Uhuru akufuta IG wake, like una take away from the evil Ruto yenye anafanya. Ruto did not hako na need kufuta umse, ange stick na yeye. Design Uhuru stuck with his people the same way Kibaki stuck with his people. That's why I'm saying, like, for him to do this, you know, you can't have it both ways. We can't have this guy is a dictator but then doing things that you want. Which dictator does stuff that you want? That's why nikasema, like, I don't know if I still have that letter. Buddha, I was invited to Rwanda, a full aid trip. Ukiwaipata na Boniface Mwangi utauliza Boni. Nilipigia Boni. Azin, sikupigia Boni. Nilimtumia message kwa IG. Nikamuuliza, not kwa IG, kwa WhatsApp. Nikamuuliza, like, Buddha, mu criticize Kagame sana. If I go to Rwanda, is there a probability that I can come back? Alafu, akaniambia, ukiishia, aneza kuacha kuzunajua Kenya, kuna relations, wataki kuarrest. Nikasema zi, a fully paid trip ya kuenda Rwanda, I did not go. Full board. Na cheki, the reason is there is a dictator in Rwanda. Let's not misuse your term. So, kuna umse hapa Kenya, kuna sana yes, he's done these things because of pressure. Uhuru had the same pressure. Sisi tulikuwa, but the country was divided along tribal lines. So, hiyo time sisi tukiteta juu ya baby pendo, na tukiteta juu ya umu kile. Ilikuwa inakani watu wa ODM wanateta. Yeah, ikiwa, paka kulikuwa na hashtag, Luo Lives Matter. This happened under. So, how many people are killed your time? Ato kiliza sayingi, watu wajui. It was more people than the 42 that have been killed right now. Yeah, for sure. So, we can't say that Ruto is a psycho and not say Uhuru is a psycho. If they are all psychos, then why are we holding one psycho to a higher level than the other one? This one at least has listened and done something. All I'm saying is it's a little progress. And this is a bit to change pole pole. Before you know it, we've moved kabisa. But yes. Ni sawa, but ni kama uniambie nilicheki kitu alai alifanya. Unaona, so na tukanisha point yako na alai juna film go almost the same. So alai amenibove late for doing what fanya na feel kama amelipwa kwa hiyo side nyingine. But point yako na yake na zi, yalikuwa anataka dialogue, mi sitaki dialogue. Alai, unacheki venye concert ya Sunday ilifanyika. Alafu watu wakaeka misalaba, nini, alai akakuja akaanza kuuliza, mbona hamkufanya the same for wase wenye, walitupua, inakuwa gari vayala.
Yes. Unaget, unnecessary talk, like I don't think it's necessary because I feel like angalia kitu moja na align na mimi tuko na one commonality sisi ni wajaka. The fact sisi ni wajaka tuna understand police brutality in a way that most tribes in Kenya will never understand. We understand how the police are unleashed in Kisumu and they shoot to kill and they get away with it. For once we are seeing it's happening on a very national level, but for once we are seeing police accountability. You have to realize that for us we are surprised because sisi tumekuwa tukiteta juu makarao since 2007 nyuma anza kuteta 2024, so lazima mjue for 17 years we've seen zero accountability. All of a sudden we are seeing some accountability. Buda, at least ame resigned. So lazima understand. So sisi, the way we are looking at it na vile nyuma mnaangalia ni different because nyinyi from day one all protesters have been looters and rapists. Sisi, from day one, all protesters have been innocent. So even Rex died, mimi niongeza Rex kwa list ya kina Baby Pendo. Siku nini, kuna one iconic image, kuna protester fulani, ile time Raila alitoka ga airport. Ile time Raila alitoka airport alafu akaanza kumove na wasi. Kwa sababu ile ya baba waliowawe. Yes. Kuna protester alikuwa pictured, alikuwa na jug. Alikuwa na jug ya maji, si ndio? Alikuwa anatembea nayo. The next image of him was him lying on the floor dead. And that's around the same time watu walisema people were raped and no one was raped. Ushaisikia mtoto shaka ama utakasema kwa protest. Uta stayed it. So we have to look at progress. And I think this happens everywhere where kuna comedian wa Brito alisema kuna kitu fulani ile na happen in the white world right now. If you ask a lot of white people, they'll tell you their countries are some of the worst countries in the world. You know why? Because washafika level fulani where you have to look for fault. So with this, the fact that a lot of people hate Ruto, hakuna mtu anaona these things are historical. Because to me, they are historical. Him rejecting the finance bill was historical. Him firing the cabinet, like some of his closest friends. Wana jua vile Murkomen saizi kwa pali ana kasi. But more than all this, but what standard zako ziko low? IT ziko low. This cause I've been complaining since 2007. Wewe umeanza complain 2024. Isawa, ni kama uniambia tiju uliteseka design fulani ulikuwa slave na unapata slave master wa beast yako anampatia gacha hapo kila Sunday, unaanza kusifu slave master. Slave master ni slave master. Sisifu Ruto. Kile nasema ni directly ukisema something historical. And to me, mimi kile nasema ni nyinyi tunaitanga Johnny Come Lately. Nyuma Johnny Come Lately wale, when only the politics stopped being divisive, that's when you saw there was a crime. You can't compare it with Sisi who've seen the crime from day one. That's unfair. Cause you umeanza kuona crime saa hizi. Sisi tumekuwa tukiona since 2007. Yo. Probably umeona more than me, you're older, but uwezi niambia nimeanza kuiona sai. Enzi ya Baby Pendo niliteta pia. Yes, and what happened? Eh? Was there a single resignation? There wasn't a single resignation because the person who was associated with hizo killings in terms of watu walikuwa wana revolt juu ya nini, you were sell out kila saa. Lazima to bring that into the picture pia. So according to wewe ilikuwa all about Raila, haikuwa all about kulikuwa na injustice, but acha nikuelezee mwafu, kulikuwa na injustice but hii injustice ilikuwa attached to someone, una get? Juu ilikuwa political, ni different na saa hii that hakuna, it's political in a drive nini na drive political kani na drive kitu saa hii. Okay, it's not a political party, but the protests were political. You know that, right? Yeah, the protests were political, but there was no political... right now, there's no political figure attached to this protest. So, Mtisha, so this is what you're saying, yeah? Yeah. If an innocent person is killed because they associate with a politician, it's less than when an innocent person is killed and they associate with no one. No, I'm not saying I'm trying to show you why it was watered down back then. But it was still bad and no one was... It was bad. Hakuna mtu anakata. Yes, and this time someone has been held accountable. At least this how has it progress. How acha nikuulize ameholdiwa accountable aje? Kuuliza hivi. There's progress. Is there progress? There is progress. Anything happened? Yes, kitu kimefanyika. Progress. We have to appreciate but that. That's what I'm calling you. I'm not saying you're wrong, Mwaf. Tunasema ni it's unnecessary talk. It's not unnecessary. You know why it's not unnecessary? Because
we start losing focus when we start insisting Ruto must go. Why must Ruto go? Why? Because you don't want his presidency in the next 3 years. He does not have to go. If he holds, if everyone who committed a crime goes, then he does not have to go. We have to wait for 2027. If he loses, he loses. If so he wins, he comes back. If he wins, he comes back. You know that? Sawa, haina shida. We are a democratic country, so akiwina yes. Tarudi. So nataka kukuuliza, do you think IG Koome ku resign ni kuhold you accountable? It's the first step to accountability. Why? Because Douglas... Let me tell you, do you believe atachajiwa with anything? That's do you believe that? I don't believe that. Because I don't believe in... Acha nikuulize, our ministers wote wenye wamechujwa, unaamini wametoka tu hivyo bila package fulani wamepewa? Hapo sasa sijui. I wouldn't know. Hao watu wote wamekuja tu akithank Ruto on Twitter wote, they are so happy. Una imagine like wameachiliwa tu hivyo. Hapo sasa siwezi jua. But kile najua, wacha tu concentrate na Karau kwanza kabla tuende kwa MCS, yes? Kile najua ni in my lifetime all those innocent protesters have been killed. And this is how I look at it. Mi naiangalia from far. Naiangalia from... Koome was a cop when Kibaki was president. So Koome saw vile Kibaki alihandle protesters in 2008. Nothing happened to the police, nini. ICC ndio alitry kupeleka police commissioner for those deaths. You remember? That's the reason why ule msee. Alikuwa naitwa nani? Kwa naitwa Hussein. Hussein Hassan ama Hussein? Muhammad. Hussein. I think alikuwa Hussein Mohamed. Asikumbuki Hassan Hussein. Okay, mesa hawa, ule Wargis. Yes, yes. So, ICC was the only one that could go for him. Why? Because a lot of bodies at City Mortuary kwa police bullets. Yes? Then, tutoke hapo, tuende kwa Uhuru. A lot of deaths, police. Nothing happened. No police was even stopped for a single day. So, for this to happen, it's progress. But how do we take it to the next level? The next level is, me. If you are to ask me, if Koome goes free, but every cop who took that one bullet ends up in jail, to me it would still be progress. You know why? Because it would save future protesters. Who Karau alishoot mse tumbo, akienda jela. Ule Karau alitumika kaa sniper, aende jela. Ule Karau mengine nini aende jela. To me it's going to be progress. Because ile kitu watu wana expect, ile like, tutaamka tu siku moja, alafu police brutality imeisha. That's not going to happen. Mi na kwa realist. Like, so that's why unachiki nasema, there is progress. We might not love the person who's there. Like, if this same thing had happened where a police commissioner resigns under a Raila presidency, or something, but since it may happen under someone we don't love and someone we don't like, that's why we can never see anything that he does is never going to be good enough. Mi na feel hivi. Vile unasema hivyo accountability, kama unasema kama Karau fulani mwenye alishoot kama Rex, mimi naona hivyo msia kishikwa kama huyo ndio tunaweza bambika. Yes, ndio unasema that has to happen. Umechuja tu msee job man, hajachujwa, ameresign. So according to Koome ameresign, hakuresign, alichujwa. Of course, but acha nikushow msee, acha nikushow tu unasema ameresign, you're given the same note, kinote alichujwa. Yes. Umeongea story ya Uhuru na Kagame. So nataka kukupaintia picture. Unadhani Uhuru angekuwa under the same circumstance yenye pressure yenye Ruto ako nayo saa hii? Ange react yenye Ruto amereact. Ama mimi nafeel hata Uhuru ange react better. Uhuru alikuwa more human than Ruto. Okay, hiyo ni according to her. Mi baby Pendo alidedishwa na Uhuru, so I'll never say. Aya, Rex amededishwa na Ruto. I mean, tukienda goal for goal, tutaenda hadi wapi? Tuta go back how far? Okay, hiyo itakuwa Rex alikuwa kwa street, baby Pendo alikuwa kwa how? Kwa hizi mwili zimepatikana. Rex alikuwa 29, baby Pendo was 6 months old. We can't go down that route. Kwa hizi mwili zimepatikana za Kware, kuna mtu ya mepatikana kwa touch gun ya moja na mamake. What do you want to say about that? Na hizo ni police brutality is police brutality. Yes. And that's what nakwambia, after the Yala bodies, kuna mtu yote ali resign because the Yala bodies were discovered when Uhuru was still president. Ndio nakushow Uhuru hakuwa na pressure ya agency. Ndio nakubali hiyo point mwafu. Ndio nakwambia, yes, and that's why nakwambia just cause hiyo pressure haikuwa because a lot of you mkomshamweka kwa pedestal fulani na mkasema he's a good president, all these protesters are murderers and they are whatever. River Yala ili happen wapi? Ujakani. Don't forget, na ili happen Ujakani, kuzwa Jaka walikuwa dehumanized under
Uhuru. Yeah, so when for all sure. This happening, the only reason Rex Saizi anakumbukwa ni juu these things have not had any tribal connotation. Otherwise, no. If they had any tribal connotation, people would still be saying Ruto anafanya a good job. That's why we can't. Acha ni reverse juu nika haoni party move. Aya, acha tu reverse tuseme hiyo times za protest za Raila za 2017 ingekuwa ni Ruto ako in power. Do you think ange act when he act sai? As he act exactly vile Uhuru react. Right. So Missy get bonus as if Ruto for doing the obvious. Like ana save face. He's not doing the obvious. He's saving face, brother. Skiza, skiza. What anu party is not doing the obvious. In the 2007 elections, yes, kuna an infamous interview that has never surfaced again. Mutahingunyi was on KTN, alikuwa hapo na Bethwel Kiplagat. And I remember something that he said. He said, if Kibaki is announced as the winner, there's going to be chaos in Kenya. If Raila is announced as the winner, there's going to be zero chaos. Yes? Mm-hmm. When Kibaki was announced as the winner, it was a very unpopular opinion. Mm-hmm. That's why there was protest all over the country. Did Kibaki give a fuck? Hakukuwa na Twitter na Instagram. That's how he got away with it. So a lot of people were killed. Unajua sasa na act ni kama this is the first time people are getting killed in this country. People have been killed in this country because of the executive. Bro, the executive in Kenya has only Hawezi haikuwa police brutality peke yake. Ilikuwa mostly ilianza na police brutality. But haikuwa bro, mostly haikuwa police brutality. Yes. Wakikuyu na wakalewa wana. Sikiza, Buda, ndio nakwambia sasa sisi tuna understand police brutality more than any. Nairobi, most of the deaths were police brutality. Alafu Kisumu, most of the deaths were police brutality. Police brutality. But what were the numbers? Rift Valley, your tribal conflict. Exactly. Yes. But what were the numbers? Compare Kisumu na Nairobi. Kisumu na Nairobi peke yake inge happen. Magnitude ya post-election violence hainge analyziwa as much as venye ilikuwa. But post-election violence in Itago hivyo juu ya nini? Juu ya Rift Valley. Wacha nikuulize. According to wewe, the number of deaths in 2007 za Makarao Nairobi zikuwa less than 42. Kichwa kwa ni mbaya, Buda? Sijasema zilikuwa less. Nimekuuliza, nimesema Rift Valley. Kama Rift Valley hainge happen, atunge classify 2007 kama post-election violence. But it was violent. You see, and that's, I think all these proves my... Okay. Wafu nakata kuget point kabisa na yondo. Zizi! Point mnataka ni nyinyi mnataka kuko stuck on point moja that how utaki kuchukua outside the box. See, point cause point nakataa niyo kusema there's nothing right that Ruto can do. That's a bullshit point. He's we're not saying inherited. He's what, inherited. What I'm trying to tell you is you cannot praise a fish for swimming. That's all I'm trying to tell you. The fish has not swum. He's done something that he did the not fish have. Has moved its fins actually. You cannot praise a fish for that. No. You can praise. He's done some progress. He's done like, something that has never happened. The attitude yako mwaf ni a house nigger attitude. It's not a house nigger attitude. It's because vile nimekwambia, wameanza kuwa wengine anachapaga watu viboko. Buda, wameanza kulia saa hizi. Mimi nimekuwa nikilia since 2007. Hauwezi kuongea. Unataka ku get keep. Yes, get keep. Ile time wao sasa kuna dedishwa, wako walikuwa rapists. Mimi kwangu alikuwa protesters. Sawa Buda. Wewe kama una get personal Buda ni kama mimi nilikuwa ninaingiliao hasa hiyo time say. Tu unataka sanitize Uhuru na kusanitize Kibaki. Si sanitize Uhuru. Wa madara. Ndio point yako. Wewe una get personal sana. Hakuna mtu anasema Uhuru alikuwa sawa. Kitu tunakwambia ni usi sanitize Ruto by to bring out uchafu ya Uhuru. Wote ni wachafu. Waite wote ni wachafu. But one has taken some responsibility. One is saving face. The fact that Twitter is the one that has made him say, take responsibility, ama TikTok, does not change the fact that he's taken responsibility and one never took any responsibility. Like, basically, move to analyze your situation. Your responsibility gani ya mtu. Na feel, your responsibility kufaa tu mse is not enough. Not good. Ile tu account, mse ya shikwe, mse wa shikwe, kama ni kuriza. And he still wants that. Yeah, still, even the traffic kuna change. Get. And that's what I'm expecting. The next step is who Douglas Kanja, you are the police commissioner now. You're the IG of police, yes? Since you're the IG of police, get this motherfucker. Get him arrested yesterday.
Douglas Kanja alikuwa position gani before yeye amepewa sahi? Ni deputy. I think alikuwa ma deputy commissioner general. Hakuwa GSU. I don't know. Yeah, I think alikuwa GSU. Yeah, yani unaweza tukonfirmia. Juku na point nataka kukuputa kwa position yake ya kitaifa. Acha acha tuulize Biggie. So Biggie, niko sure uko na family. Uko na family Kisumu. So, are you seeing any progress? Because mimi naambia say as mse niko na roots za kijaka, mimi najuaga police brutality. Like I've seen it. I know. So is I know. And hii argument yenu mngekuwa mshai cut off sooner because zile vitu wewe umeona si vitu zile huyu kijana ameona. Unaona ama zile vitu umeona si vitu huyu kijana ameona. So understanding si ati mmoja yuko wrong, mmoja yuko right, but understanding inakuja ina clash. Unaona? So, anyway, wacha nikuulize swali moja before niingie kwa point yangu. Umesikia hiyo allegation, sijui ilikuwa kutoka kwa jamaa wa Central Bank? Ati yes. Ruto, ati Ruto ama State House receives 17 million Kenya shillings every day. Hizi vitu za Twitter, I don't take them seriously. Especially mtu amejificha ule, I can't see. I saw that and I was there like, I didn't take it as seriously as okay. That. Mm. Okay, secondly, nataka kuambiwa say, kukuwa president kwa hii country, ama any other country, let me just compare Kenya and America. Yeah? The person who was the most money, in fact, America is... Yani it's in history, yani every other time mtu ule ametokea na do mingi ndio eventually becomes the president, you know. Yes. Yeah, it depends on what you do with that money, vile una, you know, campaign yako and all that. Sawa. So mimi naweza uliza tu kitu moja, in Kenya saa hii nani anaweza beat Ruto kwa chapa? Okay, secondly nani anajulikana nationwide? Unajua kuna hizo vitu mbili. So naweza sema nini, huyu jamaa ame in fact I think somebody alimwambia it's either you save yourself or you save your people, your alliances. Unaona? Yes so mimi naona ni kama aliamua wacha kaende, you know. What a heads the role, unaona? So mimi naona hata kama watu watashout Ruto must go, Ruto the possibility of Ruto coming back is so high, you know, because of the money that he has, because anajulikana all, you know, nationwide. Gen Z ndio Gen Z wameleta change bini nini afanye whatever. But I'm thinking when it comes to the vote, you know, kama, you know, from long in history, tumeona hawa say, wakienda kwa maocha, wakipeana sijui unga na nini, and people get convinced that this is the right guy. No? Yes. Yeah. So, mi naona, afadhali afanye the right things, you know, afanye the right things, which is... Hata akirudi. Hizo vitu wameanza kufanya sasa. Yes. So hiyo nini masi yes waende nini hizo ma police whatever. So at least kukuwe na kanini kanini of hope, ka light of hope, you know. Alafu Biggie, hii time unabonga nataka Ian enda kwa post za Mourinho Waititu alikuwa ameka list ya solidarity during protest. Just look for that list. I want to counter. Kuna msamia mwa kuongea shit juya ati the reason why na defend Ruto. No, Mutisi na nani alikuwa GSU before? Alikuwa GSU? Nani? Right? Oh, Kanja? Yeah. Douglas Kanja. Okay. Na nataka uniambie, nani alikondakt? Nani alikondakt? Iyo ni ya Githurai. Oh. Iyo bullshit ya Githurai, nani alikuwa in charge? Ilikuwa the same Githurai person. Is... Na wando jama mmeletewa kama IG na mnataka kuselebrate. I'm always ready to change my mind, and if you've already proven to me that we can change our mind, after you see the good thing about it is if right now we bring up your story, Umsenda head of GSU
na yeye ndiye alinini, what's the probability of Ruto changing him? The probability is there because he's been appointed as the acting, sindio? So you want to tell me Ruto didn't know this when he was appointing him? See, mwenyewe ulisema, mulisema Githurai ni wasi wangapi? 200 and what? Atujasema, si nime kukaunta na hiyo Mwafrika kwambia, of course, zuna mba zilikuwa exaggerated. Yes, but for sure, Githurai kuna kitu big ili hape. It kills the nini, ni kama, nika, the boy who cried wolf. When you cry wolf and the wolf is not, you kill the legitimate stuff. Acheki. Kuzi wa Githurai, ili take away from Rongai. And the nini Rongai was worse. Acha tu nikuulize an honest question, Mwaf. Uli umewatch videos za Githurai, ulikuwa sikia hizo gunshots zilikuwa na people. From videos tu. Yes. Utakuniambia mtu mmoja ndo alikufa out of hizo gunshots zote. Mimi nasema mnachukua time yangu. Mlikuwa dare. Sawa sawa. Acha pole big rudi. Acha nikuone hiyo nini. Muone hiyo list. Niko kwa nini yake sasa. Twitter yake. Yes. Yes. Morino IG Instagram OIG kama naweza kuzia hiyo story ya Githurai yes mimi sijaiona mahali but according to vile mliko mnabonga ati Ian ali claim most of them were women and allegedly nini hasa hizi nini ya kware mkuru kwa jenga oh yeah kware so we are assuming those are the people who are in Githurai right so okay. Mimi naweza sema probably the allegations are true because ni kina nani una find kwa market the most. Kwa market exactly. Okay. The women. Okay. No. Yeah. So but we are yet to nini figure out hizo allegations kama ni true or not but the thing is at least amefuta au say ama wame resign or whatever that yes. He's on the right path. Hiyo ni kitu lazima tu agree. He's on the right path. Si ati tunamsifu. You know? But yes. He's on the right path. Yo no kitu naniudhi na say wanaanza kufikiria makarao amekuwa violent from 2024. They don't see that this is the right path. That it does not matter why. You see, Ruto Moi did not change, make Kenya a multi-party because he woke up in the morning. He was forced to do it. Yeah. Yes? And before Kibaki akuwe president, tuli threaten Moi that tuta march to state house. Najua sana fikiria this is the first time people have threatened to march to state house. Kibaki entered as the first democratically elected president in Kenya, yes? And Kibaki still in 2007 killed democracy. Both things can be right. He benefited from democracy and still killed it. He's the one who brought back all this bullshit here, protest during elections. All that is Kibaki's work. So two things can be right at the same time. History at one thing has to be right and the other has to be wrong. That's why it's nini. That's why nasema, yes, has a lot of bullshit happened under Ruto? Yes. Has Ruto done one good thing? Yes. And the good thing is he's fired his cabinet. He's rejected the finance bill the way we went to the streets to say. He's fired his cabinet vile tulitisha fire. Ame fire IG vile tulitisha fire. We have to say these things have happened just because we are the ones. We have to recognize. But hiyo jingati, kusisi ndo tulimuambia then si poa. Yoni nikawa kuambia mtu like, hey, Buddha, sunilete maji. Afu mtu anakuletea maji. Aji, nilikuambia umenilete maji, then au kuniletea maji. Zii. Mof. Yondi yoni. Goja, kidogo. Boss, umeongezana. Wacha ni malize statement yangu ya mwisho. Kuna mnanichemsha, bana. Wacha nimalize statement yangu ya mwisho. Yes. The last thing is okay kwa una counter mtu, let me just use the example, when Obama was there, he brought Obamacare, and the Republicans opposed it. But they didn't have anything to counter, you know? So now mimi na challenge kwa Gen Z, that ni nani mnafikiria anaweza kuwa hapo na atoboe. You see? Okay. Because this history of kwa leaderless, haiwezi enda for so long. Revolution lazima iko na leader. So you guys mnafaa kuchangamka. Kama mtachagua Babu, kama mtachagua sijui nani, whoever. You have to come up with a leader right now. So that nani anachangamka ule I'm not boarding. Yeah. But then again, can you choose him? Can you choose him to be ule?
ule ule ni clown. Alafu before Elia Bonge, wacha ni quote. Kuna msanii anaitwa Nyota City Real Estate alisema according to Muaf, Ruto is better because he didn't kill Luos. Watiki ndio jinga. Wacha nikupatie the first list that came out ya protesters that had been killed. Kulikuwa na watu wangapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Wacha nikupatie jina zinaanza na O, Oyuga, 1. Number 2, Franco Koth. Belinda Achieng, Edwin Otieno, Eric Otieno, Credo Oyaro, 6 out of 14. Wajaka kwa protest na kuwaga kwa frontline. That's why tunajua governments are violent. Like, this is something, we know it. Sisi unachikibule mtoi Amerika kizaliwa na mbwagwa like, eh, unajua nini? You're a black person. Ukizaliwa Jakani na mbwaga polisi ni hatari. Sisi tunajuaga. Like tunajua, because we've always known. So this is not about that. It's about progress. And progress has to be celebrated. This guy has done something that's never happened before. It's a small win, but it's there. We are on the right track. If I was Ruto, I'd go to the mirror and I'd tell myself I'm a one-term president. And the first thing I'd do is I'd make the police independent. And this country would change forever. This day we see our independent police kichapa handcuffs kwa nini wanaitwa CSs. This country changes. The same day it changes. The police always act as part of the executive. Will he do that? He's done something that has never been done. So I'm going to give him credit. The fact that you umeanza ku protest 2024 hauoni progress. Mimi nilikuwa 2007. Wa mtu akili yako hapo tafadhali. Tulia, acha tusikize Eli. Eli niaje. Zii lazima nishinde nikisema watu wameona makarao kidedisha. Hapana. Wakidedisha Rex, alafu nafikia that's the first death. Acha ku get keep, acha ku get keep hiyo kitu kwa hapa na upo. Acha tusikize Eli alafu turudi kwako. Wanchemsha baya. Eli niaje. Okay guys, before ni wapa Belfast, Northern Ireland. Oh, niache niache. Karibia mic yako. Mic yako iko low. Yes, so swali ni, is there any progress according to wewe? According to me, there is small progress. Yes. It's not big. Of course, kuna ile self-preservation, lazima uja jamaa jaribu kujipreserve. So he's saving his face, but those resignations, sacking of the ministers, I don't recognize Ruto as the president of Kenya. I've never recognized Uhuru Kenyatta or Kibaki too. So I have a big problem. I can't even complain because I don't recognize these people as the legitimate president of Kenya, okay? But saying that, what is going on, we can't have a permanent revolution. There has to be a solution now. To bring progress, young people must have some leaders that show their faces. They've risked their lives enough, so there's nothing else to fear. Because now you hear the argument, they have to show their faces. Otherwise, this thing will be like this old generation will still keep dictating on the society. The other thing I wanted to say, I know your question was about is there any progress, but I just wanted to say something about it's a class war, and this class war was started by Ruto itself. This thing of Wilberforce people from the upper class people and the rest, but yes. The rest. So now it's a class war. Do you think those things where what one achoma vituza watu skills are my MPs, do you think those guys are going to lie quiet? Those guys will start arming themselves, they start forming their groups. It will be a proper class war. A proper class war. So this thing needs a lot of deep thinking, generation by generation, and the worst thing we're doing now is we're pretending that this thing is being led by Gen Z. In fact, I think this is the first time I've ever used that word. You know, there's people in there who are in their 50s, 60s, 40s, you know, in the mix. But it's a class war. And Ruth is the one who started this class war. Okay?
Okay. Power to, they will start arming themselves, they protect the property, it will become a brutal war. We don't watch how we handle this thing. But I would like to. Okay, internet. Eli, internet yako ya island, ni Northern Island ama ni island? Northern. Yako ni Northern. Yeah, you're Northern. It started to start a Catholic Protestants war. It's imeanza kukata kata. Going yes. South. Yeah. So, now the Protestants want to celebrate July 12th. Alafu Serone ushakuweka kwa kamera usikuwe uko na ngoza mnakimbizana na wife. We can see you. But I also wanted to ask you. Yeah. Yes. Better to ask. Nitauliza nani pata tuongea baadaye. What is progress to him? Yes, Mtisia. Taja progress kwako before Serone abonge because I think hapo ndio na clash na wase because hakuna watu wataki kuona any wins. And I understand. Ian, when you hate someone, that's why I mean, na nimekuwa nikiambia watu, mi dream yangu ya Kenya inakuwa better Kenya. It's never been about the individuals. Because the individuals will die, yes? Yeah. Kenyatta died, Moi died, Kibaki died. Yeah. Uhuru will die, Ruto will die. It's about the progress of the country. So me always look at yo. See, as I'll criticize the government because of what the government is doing and how it's affecting institutions. It's never about the personality. So itakuwa fuck Ruto, not because of Ruto as some way, but because of what Ruto is doing. So when he does something, ile na feel ni kama me try, I'll give him credit. I won't ati hapo, kwenda kabisa, hakuna kitu niza dupoa. Even a broken clock is right twice a day. So, tuambie progress before Serone. I'll tell you, to me, what progress would have been. Kufuta Masias Kazi, si progress kwangu. Progress kwangu itakuwa nikiona ameappoint watu worthy hizo seats. Hiyo itakuwa progress kwangu. Progress kwangu, IG ku step down, si progress kwangu. Progress kwangu ni kuona ame get charged ama amekuwa held accountable for his death zime happen. Ama hao makarao wanachukuliwa one by one wenye waliua watu. Hizi, the reason why muafu na jam nikiona una congratulate Umse for his shit ni juu Umse tunamjua, ni mjanja sana na akuna side shows mingi. So, East Joma itakonfirmiwa, but rumor ni, kila minister mwenye alichujwa, kila CS mwenye alichujwa, amedungwa gari, amepatiwa health cover ya mpaka 2027 na walipigwa 50M. So, hiyo inaweza kuwa, probably si accurate, but si far-fetched. Aya, IG Koome amechujwa kazi, of course, utasikia tu chini ya maji aliyapointiwa mahali kwingine, na hakuna accountability yote yenye ameshikwa nayo. So, ukirushiwa breadcrumbs hivi mwa kukule dakika moja, unasahau mjama amekustarve all these years. Ndio wala kuambia, iyo. Okay, utabonga badaye, but before Serone abonge, wata ni remind wase. On June 14th, msena itwa David Ndi, alisema digital activism is wanking. In less than a month, digital wanking has led to a finance bill being dropped. It's led to cabinet secretaries being fired and it's led to an IG losing his job. I see progress. Serone, niaje? Serone, niaje? Niko fiti, bado niko Berlin, bado. Oh, okay. Na cheki, we ni kama mimi, jo, tuko, tuna gray. We are living the life. Yeah, so, uko Berlin, ukiwa Berlin, are you seeing any progress happening hapa Kenya, man, is zero? To be honest, let's give credit to its due. Wasi alienda maandamano, which was nice. Actually, for the first time, me and wife truly agree on something. Yes. We needed to do this. So the fact that, and okay, sasa yako self-preservation mode. Hiyo nao kila mtu anajua. So hii ni kaende, the same way Bigi alisema. Juu, he needs to get to a point whereby sunona awa masies wenye wametolewa leo wameshika, wame hold my press conference, oh, we are for the people, blah, blah, blah. You get? That's wanzi kumpiga. Na get? So, saizi kila anadu, akos full self-preservation mode. Afike, a build credibility in such a way that, asa ni sisi, raia, tunaanza kusema by the way, mse by the way, as much as amekuwa shitty over the past 2 years, he's trying to do something. Na guess, yondo kitu ina happen hapa. Yeah. First thing first, ay nilisikia. Fiti vile Murkomen alitolewa, kwanza nikapigia wife, nikamwambia, but we need to do something.
Yeah. Yo, Masa. let's get busy tonight. Right? Yeah, let's get busy. Revolution, babe. Yes. Tutamuita Gen Z something. It's only 1,000 XM5s. Okay, Buddha Nakuana, I see you. Who is it at your economy? Like you're not. Actually, nilizi by after nionile unboxing yako XM4. And I was like, oh, Nikki, let me go have a look at it. What a difference. Yeah, the quality ni fine, but kitu inaniboni like always is kunja ka the XM4s. So yeah, like you have to carry with the bag and everything. Yeah. But audio can miss. Let's go back to the revolution. What's else you have now? Yeah, so so in terms of what is doing, there's a full mode self-preservation. Mm. Of course, kuna casualties along the way. And the most obvious person, what most people are expecting, and for the first casualty was Ujama Nudin. Because the Rigiji alikuwa amemwamkia na feelings day flani. Yeah, but sajui ya Rigiji ilikuwa Rigiji. Because I don't think... Hii ilikuwa Rigiji. So ideally inakusho igava, yani, like kila mtu anavuta on different sides. Yes. Alafu saizi, wako in such a weird... ni kama ile like you are staying together for the baby. We were elected together, so we have to stay together until right now the baby is mula. People of the mountains, so first thing, good stuff. Nilisikia fiti sana after how my CS amechujwa. Yes, it doesn't fix the issues that we have, because even though one do a coco cardinal point, the people actually do the work at Nyama PS. Naget up on you, sasa where the rot is. You kill a kitu in a kwagatu up. So yes, I'm a reduce wage bill by a significant chunk, the number of the advisors I may bring down, which is and I tried could do something about it. But for us, I do agree with you on one thing. For us to move forward as a country. Like if tunge fika a point whereby the police are fully independent, like they have their own thing, doing their own thing, and then ikuwe kama, I don't know when country gani, they usually elect the head of the police. See, akwenge appointed. I can't remember the country. Definitely so. Ni prosecutors, I think, and sheriff. And the sheriff. Otoko states, tuambieni, ni prosecutors and sheriffs. Because, yes, we need that. We need ulem say, amekuja akafanya tumekupatia job, that means you can put a president in handcuffs. We try to imagine in Africa a president in handcuffs, you know, that would be something. That would be a statement. Alafu afanya kwa Korea inakuwa kuja hapo lipa pesa South Korea unaenda jail. Oh yeah, speaking of South Korea, that it's a good thing that you may bring up your story. Apparently whenever a new the new government inakonga soni wanapeleka ngarai wanapeleka garaia huko roundi kwa prisons wakiwaonyesha vile kuna kag. In case ukikomit niniwa, unajua una meeting kina Jovi huko sasa. Wanakuonyesha fanya kwa tu sau Joy Buddha usha na Joy asisi kwa Joy Joy huko kami alipewa what is it called, alipewa rights za ku attend burial ya baba yake virtually. Basi alirudi ndani. Ilikuwa virtual, so atakwenda. So oh shit. Like, yes, ni attend kweli. Yes, ni madharau tu. Me, I want to attend. So wewe mwenyewe tuambie, kwa nini as makarao mfiligi like you're part of the raya? Kwa nini you feel hii attitude ya kuja kutichapa kwa streets? Where does it come from? Maintain law and order. Maintain PCO. But if you are peaceful protesters, what are you maintaining? See. Sasa kama unaona vile kulikuwa na hizo wasenyo na loot, maget. Si wasio na loot waliletwa na gava baadaye. Yeah, so but kuna place tu, kama kwa hizi vile wasio walikuwa na protest kulikuwa na waizi, so stuff kama hizi. But hiyo I warrant mse kuinua rungu na kwanza kuirosha. Ian, kitu moja niliambiwa sasa hiyo story, tulikuwa na Ian katikati ya tao. Tukapita Mandai, Ian akanionyesha kanio chikizi ndai, no one is breaking into this cars. That's how before
makarao na gava ingilie katikati. That's why nacheka sana. Kuna msa nasema nimelambishwa ka kitu. This XYZ. This is the funny thing about Kenya. Kenyan Democrats were interesting. They said, if I have a different opinion from you, yeah, I must have been paid. Now, the funny thing was, ukigo to original Ikonini post, utacheki kuna soko nimbia muaf, umejam, Juraila alishindwa. Nacheki. I took that. When I was criticizing Ruto, I took that. Right now, nasifu Ruto na ambuwa nimelipua. So, baka nashindwa, kuna endaje, kus mimi, my questions have always been ideological. They've never been personal. Inakuwaga like, if I can get the right person, mse ata respect human life, apart from ku respect human life, ata make sure that richer people are answerable to a certain level. I take that. Just because we forced Ruto to make these decisions does not mean that he's not made them. And I think that's up on the place in a clash now, I say. Because also nataka, the fact that to protest, so why were we protesting? Well, like, what was... I was going to ask... the problem... The ideology mostly, especially when it comes to Kenyan politics, inakuanga weird sana. Mm. When, for example, saizu watu anakubasho, you're being paid. Ah, kabuda. And siku utalipo, there will be signs. Yeah, mtajua. Nakuangana Range Rover black rims. Na wiko tinted. Staki mnione. Itakuwa Range Rover na black rims. Nilikuuliza nani tena. Mtisia. Out of this maandamano yote, like, do you feel like we've won anything? This, sorry? Do you think maandamano yote, is there a win? Yes. I feel the biggest win that we've achieved with this maandamano, the change of attitude ya wa Kenya. That's the biggest win. Like, kitu ilifanyika June 25th, iliflip akiliza kila mtu. Sai, watu wanaona ni possible to hold government officials accountable. Watu wanaona ni possible to hold makarao accountable. Na mimi nasema hata sahi tusipo achieve anything else apart from that, the way to flip mindset za watu, atakaya mwafa ija flip kabisa, ita flip tu baadaye haina shida. The biggest win is that point nyingine ni unacheki MP kama wa Kabete. Unaona venye hiyo move ya kumrecall venye ni heavy sahi. Like before he movement ya Gen Z ama whatever this is, haunga hii picture tunaweza recall MP wako, but sahi inakaa possible, si ndio? Yes. Yeah. So for me, that's the biggest win for us. It was hiyo ya Kabete was in motion, alikuwa kwe impeached even without nini. Yeah. Kuna revolution ilikuwa nitai document ilikuwa na go through Kabete yenyewe. Okay. It was but si nini lazima so, ABC kwa kuna hizo tushasa kana mnukia. So I was just asking, like, Wakenya wakiprotest walikuwa nasema okay, we are just going to protest although we know hii bill itapita. Yes. That's the first one. Sindio? Yes. Yeah. Situ kwa ground. Yes. And that's what we're hearing. Yes. I'm on record nikisema the fact that it's not even about like a Peter anymore. No, yeah. Yeah, actually ilipita. We expected it ipite. But after ilipita, nini ili happen? Ruto called a press conference and was like, nini ili happen? Ilipita yo Tuesday, Thursday. Ilipita Thursday. Tuesday nini ili happen? Si tukaingia parliament. Exactly. So hiyo ndio ilikuwa turning point. So after hiyo point, acha niku interject tu kidogo Ian. Na reinstate point yako, tulikuwa tunaamua, like, ilikuwa ile moment ya, wametuchapa lakini wametufeel, ilikuwa ikuwe hivyo, like, hata kama ingepita walikuwa wametufeel, but venye wasi walitokea hiyo Thursday, kuna mindset ili change, watu wakaona, yo, it's bigger than this, ni bigger than hii financial thing. Venye watu waliza kutokea hivyo, watu wali get empowered wakaona, we can actually make change. Okay. Yeah, and that's why unajua so, kitu nani bamba. After that, it got withdrawn. Yeah. Okay, purely rejected, sindio? Yeah. If you are rejected, rejection was there any mention of cabinet being dissolved? Iki rejectiwa? Yes. Akukua na yome, I think... After protest that Thursday ilikuwa like we are all out, like Ruto must go. Okay.
So okay, acha nilete point nyingine to reset what you're saying. Like okay. After your protest, that's why nasema your protest ya 25th June ilikuwa such a big moment for Kenya. I mean, for me your moment ilikuwa the biggest moment. Labda mofa atasema sijaona enough. No, on record nikisema that from now henceforth mtoto wangu atakuwa kienda shule on 25th. Everything unasema hapo mimi nishasema. Difference wallahi na wewe yes, Buddha yes. Difference yangu na wewe ni nini? Wewe mimi 24, mimi naona progress kuzunia za 2007. I'll keep insisting there is fucking progress. Sawa. I don't care how many people say I've been paid. Haina shida. Mimi nimesema umelipwa. Actually mofa unajua difference yangu na wewe inatokea wapi? No. Okay. Pole pole hiyo mwanzo na kuitajecta. Acha hii ya mwisho alafu ingie. Most difference yangu na wewe main ni umeona atrocities mingi kuliko zenye mimi nimeona. So yes. Hiyo ni kitu moja inakuwa mbaya sana. Juu mind yako ina get tuned to that, inakaa normal kwako. Which shouldn't be. Na siku blame. Hiyo ni human nature. Ukizoea mateso sana, like inakuwa kama a norm to you mpaka ukipatiwa ukipatiwa tu dini kidogo ya kufeel better, unaona ni kama uko heaven. Na hiyo ndo mentality imekeep Kenya bali tuko. Na the reason why Gen Z wanaka ni kama wata change Kenya ni juu hawakupitia hizi mateso zote. Yeah. So how hiyo mateso kidogo ni a big deal for them, na hizi changes unaruka una make ni big ni so little for them. Okay, because ile vile mimi naweza counter hiyo ni mimi sijawahi, sijai zoea hizi vitu. So I've always talked about them. That's why I'm on record saying the biggest impediment to Kenyan democracy are the police. Baka nikapatia na solutions of us making the police fully independent. When Ruto alisema the police are independent, nilikuwa kwa hii kiti nikisema the police are not independent. Alafu, vile tuli get our first win ya protest, aka reject finance bill. Unakunga nikisema, our next thing needs to be fire the IG and fire Linturi. Both have happened. I can't just keep switching shit and looking for a new goalpost. Mean because zile, no, it's not a new goalpost. It's just wanting better. Zizi, that's why I don't progress. But hii kujidanganya ati it's going to reach a level where ati Ruto ata decide to resign. That won't happen. But wacha tusalimie Mato. Mato ni aje? Yeah, mwaf. Mean ko fiti. Uko area gani? Mean ko Naivasha. Oh, uko kwa ofe bado ama hiyo ni yeah, bado niko kwa ofisi manzi, ndo nimetune live niko na conversation manzi, ndo niko na ningejo. Okay, so nini, kuna progress ama zi? Mi naona kuna progress, lakini unajua pia kwa cabinet ile e-move, mi naona e-move, yani Ruto ameifanya tu jutu ya Gen Z. Mi naungana tuna botisia. Yes, okay, Mato, then wacha nikuulize. The same thing nasema. Mtu akikulipa do yako, jiwe muitisha. Yeah. Does it make it less your money? It's still your money, right? So yeah, yeah, it's still your money. He did a space on Friday and he said he's going to listen more. On the Friday space, aliulizwa, why don't you fire your whole cabinet? Akasema, it's not that easy. Then wasoka mwambia, these are some of the most incompetent people we've seen. A few days later, he fired that cabinet. What did he say? It was the last thing. I'm going to listen. Like, tusichukie mtu juu tunamchukia. I think that's where the problem is. Because I've been the biggest Ruto critic. Hakuna podcast ime criticize Ruto kunishinda. Ime enjoy Itumbi. Paka Itumbi ameenda podcast zote except Ikonin. I've been the biggest Ruto critic. For you to see me saying that this is progress. Buda ni progress. Kaka kuna msa mecriticize Ruto ni mimi. Nyeju mekwa mkimsifu, I think. That's why all of a sudden akidu kitu yote. Hamuoni, because he's always been good to you. So now, sasa ya ni, hata ni mepoteza watu. Mato, tuendele. I'm the biggest Ruto critic. Sasa unasikia. Yeah. Move kama hii ya kunini cabinet. Unakumbuka kuna ile time kulikuwa na meeting ya cabinet. Na hiyo time kuna cabinet secretary walichelewa, unanipata? So move kama ya kuwavuta angeifanya hiyo time, ndio tuone umse yenyewe hii move. Jota malinisikia ukisema yenyewe kuna part umesema venye aliwatoa. Unajua pia ametoa marafiki wake akina Kipchumba. Yes, Murkomen. Lakini mwafu ndio uone kitu imefanywa juu ya Gen Z. Unaweza
tatu yo Kipchumba atenda afanye ambassador huko nje unanipata? Si hata get ambassadorship. Ah, sasa hizi wanaenda kuongoja tulieni mpaka 2027. Tulieni. Like we angalia hata Itumbi, when's the last time Itumbi posted on X? That's how much umse anaambia jo tulieni. The only person who's been posting ni aka dem. No dem uchu gani kama mechizi nyamo. But hata watu mtu ame. Chana no hata hayuko wapi ku discuss hapa. No actually. Yes. What was the room? What was the mood around nani? Jujue nani ali feel after Friday? I was depressed. I was depressed because nani Ruto alienda pale kwa Twitter, he was massaged and he felt like he has won back the country. Yeah. Mpaka Tamurko mena kaenda kufanya interviews. Akasema like easy vitu, like we all talked and he made some whatever demeaning comments after that. Yes, you know, unajua hata alikuwa kwa hiyo space. So pia like he felt like we've won mpaka kaenda kwa. Yes. Now for me he was not going anywhere. Anyway, so the fact that he's gone, me I'm on record. I'm on record where we did like a state of the nation here. We had tuliko na ule pilot. Tuko naulizana like what's next for the country. Na mimi niligo forward. Mimi nilisema like okay, first of all hata akuwa ame reject hiyo nini? Hata akuwa ame withdraw the bill. Nikasema first of all he needs who? He. Unaona? Protesters wamekuwa waki address nani? Kwa street. Yes. You must do this apart from he must go. Pia wamekuwa tukimwambia we've been relying on him to make changes. So nikamwambia withdraw, who are we telling to withdraw? Yeah, he withdrew. Sawa. So nikasema the next thing of which mean nilisema this was not going to happen in my lifetime. Ni cabinet menye ya Kibaki. But there what was he shikanisha ina yeah Kibaki alikuwa akosana na Kibaki aligeuzwa kwa revenge Raila guys chose so, Chungwa akabaki na with a disease in his hand. So nini hii nyingine was a call from the people to dissolve cabinet. Yes, and a week ago alisema it's not easy. Akaulizwa niaje akasema about watu wenye waja qualify for certain positions. Akasema kwanza mimi I'm a scientist. You know these things are not that easy. Yes. So we didn't even expect that shit to happen. It happened. I think where the anger is coming from ni you're using watu wana feel ukisema congratulations. Like wana admit yes there's progress. But sasa tikusema to congratulations, it's rubbing them the wrong way. I mean, I'm not congratulating him. Me, I'm just appreciating because I've seen too many police deaths. And I've always... What is going to happen? Like I'm a futa cabinet. Do you know what I saw today? Because me nikisema about progress. Progress inaletwa na zile action. Kuna mse vishitago kwa majuu. Nawambia like every day anaamka tu a new Kenya. This has happened. This has happened. Yeah. And kuna mwambia hata atatupata huko. Ataamka shangai. So niko like okay. So hizi vitu zote zinaenda zikumake change. Sai everyone ako on watch list ya every yes. Every CS. And that is why Mutisia is mad. Because anaona like oh ni sawa ameenda ni sawa. Me for me hata kama alienda na doo ngapi hiyo 50M yenye amepewa it's not even more than what they've looted. Yes. Kwa pale nilikuwa nimeweka tweet like new challenge. Masi yes wanafaa wa declare wealth. Yes before right now. Hata the new ones wakiingia. So nakumbuka kila mtu alikuwa na 658 the richest alikuwa nini ni umenye amesalia. Mudavadi. Oh yeah. Nimeitwist mali. Oh, alikuwa na 4 billion. Alikuwa na 4 billion. So alafu bado kuna office of the spouse that we as taxpayers are paying. The least person alikuwa na 88 million. Sasa hii wakafanywa audit. Of course there's call for audit. Yeah. What I'm terming in progress ni wase sasa hii wana keep track on these people. Tuesday is all about do not appoint anyone until umefanya audit. Okay. So Ian. So yes. This mimi naona hii kitu every step in it kuna any kuna some progress. Sai like nimecheki list ya CEOs. List ya CEOs of these big companies, Kenya Power, Stewart. Yeah, ni makip. Ni makip na mache. Yeah.
change. Yes, that needs to change. And it's going to change. It's going to change. So now the question is, Cheki, the question is, when that changes and he does it, mnenda kuongea mbaya mseme, it will not have happened in the first place. But this started with Kibaki. Why did the Kibaki government split? The Kibaki government it split because he did not get a balanced thing. You know, that's how it started, yes? Mm. So, alafu Uhuru akapitisha the same culture. Yeah? The tribes that helped me get into power are the tribes that Ruto akaidu was. Yeah. Did Ruto make it worse? Yes, he made it worse. And we talked about it here. Mm. If he corrects it, maybe you had to impart your credit because that one should not have happened. Yeah. But your police brutality, I don't care what anyone says, but he's done something. And I'm hoping that now, akakafala kali shoot. Msee kanaitwa Murangiri, kataishia ndani. And na hopule sniper, alichapa David Chege, ataenda ndani. Because now he's opened the space for that. Because nimeambia police, nyini independent, sindio? So now as Douglas Kanja, huyu ule mesema tunafaa kumreject, you see now we have information. Yeah. Tunizambia huu budani aje, Umseni acting, lakini asienda past commissioner. He's the one who unleashed the police on Githurai. But musiseme aliwa watu 250 Githurai. Ikueta kaa aliwa watu tatu. Tusi haribu numbers. Just because one person has died does not make it less. That's why nikisema, nikibonga jia Baby Pendo. Kisumu, it's not only Baby Pendo. It's a lot of people who died. But we always use one example, yes? So let's not exaggerate numbers just to make GSU look bad. They unleashed terror on citizens. And some citizens were in their houses, yes? That's terror enough. That's enough for this Douglas Kanja dude not to be the IG of police. And is this guy listening? I think he's listening. If you are to say, hatutaki Kanja, atakubali. Tukisema tunataka? Yes, akisema tunataka nini? And this is progress. And this is the things that na feel. Na sasa, another thing that has happened na history ya kufaya hii cabinet ni, saizi parliament itakuwa afraid to approve every name that's been put on the table. You see, so this is progress, man. Let's enjoy progress. And I think that's because for any name being mentioned, we even know who your grandmother is. Like I saw the ripple effect, the finance bill, and that's why we are here, because we didn't think it afika cabinet. We didn't think it afika kwa IG mwenyewe. So hata Kome amini ameresign, leo niko show amejam na wife mbaya, because kila watu wanasahau ni being a police commissioner comes with a lot of money. It's not just nini. The amount of corruption, like the trickle-down effect. US anaitanga trickle-down economics. Trickle-down economics, the corruption is real. Like that money, I'll say makaroni wa dos. Even having this guy here is progress. Yeah. And being released on 10,000 cash pay. Si makaroni. Oh, of course. Eh, alafu, now this year I'm going to resign. This year. See? Aja resign. Na hey, because our legitetewa kasema, they didn't know who was abducting people. So, eventually, we need to know who was abducting people, and that person needs to resign. Ian, leza kuuliza swali? Yeah, ask me. So, unafeel ni progress venye ali dissolve cabinet. So, ikifika time ya kuappoint, alafu anze kuappoint. Jusa hii anachiza strategy, anataka kukuli down wa same. Appoint wase wasaidia baba, utafeel bado ni strategy? No. Like ni progress, but no, easy. See, you see, of course, strictly no politician. Competent people. And strictly no politician. So una get point yangu nikijam na mwafuli kuna sema, yes, inaweza kaka progress, but I feel you're calling it so early. Mana I call mapema sana. Okay, I think tenye mi naona long shot. Unaona? Like, first of all, this is the second year. Unaona? Sahihana. Yeah. Sasa hii hakuna budget yenye unaweza sema ati na run sijui nini. Unasikia kijitetea about sijui inflation whatever. Nimeona apology IMF. I don't know what the fuck it's that's supposed to be. Mecheki. Yeah, it's fake. People some come up with bullshit. Can IMF ever apologize? Those fuckers can never apologize. Whatever. Kuna IMF, IMF they sent the communication from the Yeah. Wakisema? Walituma the huyu jamaa mwenye tunafaa kuweka kwa jua anaitwa aje? Isaac Nora. Yeah. Azizi spokesperson wao aliongea. Spokesperson wao alitweet. Yeah, before my train of thought ipoteni. So what is this going to happen? Sasa hii Ruto amerealize like he's not governing as smoothly as he'd want. Unaona? Like kupoteza hizo raya zenye zimeenda jana. Yeah. He didn't want to do that.
Unacheck, he didn't want to do that. So what is going to happen? He's losing time. Yes. Unacheck. Na akiwaste time na kuappoint watu like fellow politicians, like sijui nani. And of course, watu watarudi bado kwa streets. Unacheck, we reject the appointment. Okay, wacha tusikie wahenga wakinena. Wahenga walinena. Asiye niaje buda. Viti viti. So kuna progress ama zi? Uzio ndio place nakosana na watu. I think kuna pattern tangri na Mutisia that yes. Maybe there is some progress, but we might be calling it too early. I think kulingana na mimi hawa see vile wanaingiaga hapa hivi. They wanaingia hapo for their own selves. Yes. Si ati juu wako na ile calling ama msee anataka kutumikia wananchi, anaenda pale biashara zake. So wakati ameona pressure ni kama ime increase sana, yes, amefanya some of the things that tumekuwa tukisema huku online. Na tumekuwa tukiprotestia, but I feel like ase ni self preservation sahi. So vitu anafanya pia akiangalia maybe 2027 if anaweza rudi kwa favor baadaye. Sioni kama yes, small progress, but I think sahi ndio we need to keep pushing. Pressure si ati ipungue, the momentum lazima ibaki pale pale, tufinye kabisa. Okay, yeah, pressure lazima ikue, lazima tufinye nini. Alafu Mtisi sikufukuzi, but nani line ya Seronei me drop, nataka kuingiza Kipji kidogo. Kipji ni kaa wewe. Yuko hapa kwa comment yuko like the oppressor has to be oppressed, ni wewe tu kabisa. So sikwe na kupiga. Sawa, acha nipe ane parting shot alafu nichuje. So nini? Bado ndarudisha mkiwa wadogo. Niko nataka wasione wasa big ndio so that everyone can nini? Sawa, acha nipe ane parting shot alafu nichuje. Okay. Yeah, so first of all, big up iko nini? Nimekuwa fan tangu wenzi mwafu liko unasema subscribe to get 1000 so that we can monetize. Hizo siku kuna na blengo natandika Ruto. Nilikuwa naona, so mimi najua. Nililipwa wapi tu? Hii ndio iko wapi? Na tunajua ni fact kuna sasa nilipwa. Alafu sikulipwa. Mwafu alifosi. Wacha nichukue opportunity. Alafu ngojeni. Tisi ngoja. Itumbi call me. Yes, thank you. Okay, tuendelee. Alafu big up to Ian anakuaga hero mwenye receiving flowers zake. Watu wengi umisizo pants zako, but mimi nazipataga sana. Pants zako zinakuaga na manoma. So mzidi sana. Thanks for the opportunity. Cheers. Okay, alafu nini? Mtisi okay. Ujue. It's all love at the end of the day. It's all love, of course. See other feelings. All love. And different opinions are what make a democracy beautiful. The only reason we can have this conversation is because this is Kenya. Tungekuwa Uganda, sisi wote. Nyinyi wale mjalipo plus mimi nimelipo. Tugawie pesa bana. And this is because of tusidharau hizo generations zingine. So like they did nothing. They are the ones who gave us this opportunity. Sir, wacha tuingize Kipji.